Kutoka kwa Vice President wa WCB na official DJ wa Diamond Platnumz, RJ the DJ. Anakuletea uzinduzi wa album yake ya kwanza ya Changes. Oh yes, ni siku ya Jumapili ya tarehe 16 August 2020 ndani ya Hyatt Regency Hotel. Na hii ni kwa waalikwa tu, yani invitees only. Na after party tunakutana wote Masaki Elements kuanzia saa 2 usiku kwa kiingilio cha shilingi 1,000 tu. Ni Changes album launch ya Romy Jones, RJ the DJ. Na pia tutasherehekea kwa pamoja siku yake ya kuzaliwa, yani birthday party. Yes, 16 August 2020 ni 2-in-1 launch album ya The Changes ya RJ the DJ na birthday party ya Romy Jones. I'll rotate you, rotate you, I'm gonna show me what you get you, baby come when you're with you.